wamenipa ruhusa ya kupeleka makaratasi zangu siku ya Alhamisi kwa IBC. Kisha nikitoka hapo na cheti, watatengeneza hiyo karamu yao pale mahali watachakua, kama ni nyumbani kwangu au sehemu ingine ambayo wapukusu wana heshima, alafu wapate kulipa mawaidha vile ninaenda katika uwanjani kungangania hii kiti ya Senate. Swali ya kwamba wazee hao wanatoka wapi na wapi? Hii wazee wenye wako hapa wanatoka sehemu zote za Bungoma, every na Transoya, every sub county iko hapa, na including Transoya, because council of elders iko na officials across our two counties. So ada Lugari iko hapa. What I want to say kwa chairman pamoja na timu yako, nataka kuwashukuru sana, muwe na huo msimamo. You have always taken a position during hard times. Najua mara zingine wanasiasa founder amesema hapa tukuline mbelekeo, yani tuna kiburi, hatuheshimu wazee. Sasa tunaomba huo msamaha ya kwamba tutasiti kwa heshima, tutaomba msamaha kwa niaba ya wengine pengine wenye wamekosa heshima. Nyinyi ni watu wa heshima, mmetusaa na hatuna budi, lazima tuheshimu yale mnasema. Mimi binafsi kama Mwambu nina waheshimu sana na ninawashukuru, na kadi ya wengi mngeniita mnisungumuzie ndio nianze hii safari. Kati ya wengi mmekubali kunibariki na kuniwekea mkono, na pia mmenishauri vile mtu anawekelewa mkono, ya kwamba tutafanya hiyo tukiwa katika mahali petu pa Wapukusu na kule nyumbani kwangu. Asanteni sana. Ni kuwasii nyinyi watu wa Bungoma ya kwamba kuanzia siku ya Alhamisi campaign zinaanza officially now. I want to appeal to you that the seat of the Senate is not reserved for anybody. The seat of the Senate of Bungoma is for the Bungoma people. Na tutapeleka agenda yetu kwa watu ili wafanye huo uamuzi. Some of us we have believe that before utoke ni vizuri baba yako akuwekee baraka. Kuna jamii zingine zilikuwa zimeniita kuidinisha mimi, lakini kwa vile wazee wenye wamenisaa, Council of Elders wa Bukusu, wakaonelea pia ni vizuri kwanza nikutane na wao, ndio nikutane na jamii zingine. It's that way because you belong somewhere and it's not seen. That is my identity. But as a Senator of Bungoma, I will serve everybody equally without fear or favoritism. Ninaomba tufanye campaign za amani. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mtoto wetu mmoja amekuja, tukakutana naye. Na sisi tunasema kama wazee, Council of Bukusu Elders inafanya kazi na serikali. Na sisi lazima kama wazee wa Bukusu na watoto wetu tuheshimu serikali. Na kwa wakati huu vile mtoto wetu amekuja kwa upande wa serikali, tunasema apeleke makaratasi. Na sisi tutakaa naye chini tumweke mkono, kwa sababu sisi tunafanya kazi na serikali. Hatuwezi kupishana na serikali. Luvito. Yeye amekuja kutafuta Luvito. Na Luvito unakubali ndio waende wafanye. Sisi tumesema mtoto ambaye amekuja anasema yuko tayari anataka kukutairiwa, si ndio? Lazima sisi tumekubali ombi lake, anataka kutairi, na sisi tunaenda kumpatia Luvito kwake nyumbani. Kama yeye atungekubali, yeye tungekuwa tumemfukuza, hangekuja kutuona. Tungemwambia enda, lakini kwa sababu amekuja mbele ya wazee na kuzungumza maneno ya wazee, kuuliza wazee kwamba mimi nataka hii, sisi tutatengenezea ile naitwa Tiange kwake nyumbani.